Na mtazamaji, serikali imepiga marufuku shughuli za uvuvi saa za usiku katika bwawa Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi. Naam, hii ni kufuatia ongezeko la viwango vya maji na mawimbi kutokana na mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo. Naam, Colin Shitiabaya alitembelea bwawa hilo na hii hapa taarifa yake. Katika bwawa la Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi inayotengeza nguvu za umeme, utawapata wavuvi wameegesha mashua yao na wengine kutembea kando kando ya mto, kwani katika siku za hivi majuzi mvua kubwa imeripotiwa na kuongeza viwango vya maji na kuandamana na upepo mkali. Mawimbi imekuja kwa wingi sana. Ukiona saa hii wakati unaenda nyumbani, ukiona mawimbi imekuja, unaweka meli kando kidogo, alafu mpaka mawimbi tutulie. Okay, watu wameanza kuhamahama kuanzia juzi, vile tulianza kusikia maji inaanza kuja. Kufuatia hilo, serikali ikipiga marufuku shughuli za uvuvi katika bwawa hili nyakati za usiku na kuweka maafisa wa usalama kushika doria ili kuwakamata watakaokiuka amri hiyo, kwani uvuvi huenda ukahatarisha maisha ya wakazi. Huu msimu ni hatari, kwa hivyo wasingatie pia kufuata masharti ambayo tumewaeleza, na pia tuko na askari ambao wanafanya patrols area hii ya dam, pia wana enforce mambo ya kuzingatia sheria. Kwa hivyo tunawaambia kwamba kwa sasa mpaka mvua iishe, nyakati hii wasimamishe kabisa uvuvi jioni na usiku. Mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA ikisema kuwa bwawa hili limesalia na mita 15 kujaa hadi pomoni. Limejengwa kwa ustadi na si rahisi kuvunja kingo zake. Japo wakiwatahadharisha wenyeji katika maeneo ya Lorogon na Kwamoru, Katilu, Kalemnyang, Kangoletiang na Muji wa Lodwa kuwa waangalifu iwapo bwawa hili litajaa na kufanya mito kufurika. Haiwezi ikavunja kingo zake. Hiyo ni kitu ambayo tunaweza kuhakikishia. Ile ambayo itakuwa ni kwamba yale maji ikiendelea kunyesha kwa zaidi ya wiki tatu kila siku, hiyo maji inaweza sasa kufikia kiwango ambaye damu na maziwa inaweza ikatema hiyo maji na kuingia katika mito. Bwawa la Turkwel lenye upana wa kilomita 66 mraba lilijengwa miaka ya 90 ili kusaidia kutengeza nguvu za umeme. Pia inategemewa sana na wakazi wa eneo hili katika shughuli za uvuvi, na mvua ya hivi majuzi imehatarisha maisha yao. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi.